Amen. Bwana asifiwe. Inapendeza kuwa ndani ya nyumba ya Bwana kumtolea sadaka. Kwa hivyo naomba tusimame kwanza wewe mwenyewe kwa Mungu mwambie hii ndio mimi naleta kwako. Simama tu wewe kwa Bwana mwambie Bwana hii naileta kwako kwa moyo wote. Na hata kama ungelipatia nyingi ningekuletea hivyo hivyo. Hii ambayo umelipa na kupelekea kwa moyo. Haleluya. Baba wa mbinguni katika jina la Yesu. Mikono yetu tumekuinulia na tumeshika sadaka uliyotupatia. Ee Bwana, kati ya zile umetupatia, tumetoa kidogo tukaleta nyumbani kwako Bwana kwa ajili ya kazi ya ufalme wako. Bwana, twaomba upokee sadaka hii. Baada ya kupokea sadaka hizi Mungu, rudi ubariki watu wako, wabariki wakilima, wabariki wakifanya biashara, wabariki wakiajiriwa na wakubwa wao, wabariki wakifuga kuku na mbuzi na ng'ombe. Bwana, tuwabarikisha wote. Bariki Bwana kazi ya mikono yao, bariki afya zao, bariki jamii zao, na kwa kuwa Bwana wamependa kukutolea, nawe warudi ukakutane na mahitaji yao. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Ndiye Bwana wetu mkuu. Watu wapate huko. Hebu tuanze mbali huko kwa ajili ya kuepuka msongamano. Halo. Hebu sikizeni hapa nini vijana. Tunaanza na nini tunakuja hapa? Tumelaini kwa laini hapo hivyo. Tukimaliza kule tena tunaanza kule nyuma tuje hivi tutamalizia na watu gani. Bwana wabariki sana. Hapo kwaya watakuwa wanaendeleza uimbaji. Wale waimbaji waweze kuendelea katika uimbaji. Thank you.
Wanafanya kwa sababu ya wanafanya. Nataka tunambie wachungaji walioko.
na pia kuna mama wachungaji waliokuja kule nyuma. Inawezekana mngesonga huko mbele kwa salama. Lakini wakati nimeita wachungaji, naomba pia kwa mchungaji mali ulipo kaweze kusonga hapa mbele ili kaweze kujitambulisha. Kwa hiyo wachungaji wote nauliza tu kaweze kufika hapa mbele kaweze kujitambulisha pamoja na wakezeni. Wachungaji karibu. Kama mwalimbaji sogeni hapa uje ukajitambulishe pamoja na waume zenu. Wanapasa na kuhubiri sana. Jua kule nyumbani yule mama anafanya kazi ya siana. Amen. Kule nyumbani upasa pia anahudumiwa na mama pasa. Hapa ni upako ndio kule kanisani anahudumia pekee. Wakati mwingi tunawajulia na wanafunzi hadi wa mama, lakini hao ndio waliobeba huduma zaidi. Maana hao wa mama wakiamua kuharibu huduma katika kumi nyingi. Anakumbuka huduma mara moja. Maana hata kaameli atakakule nyuma. Halafu wakumbili pacha kama anasema anawamemaya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na wasalimu kwa jina la Yesu. Kwa majina naitwa Pastor Christine Tatu, nimetoka Gende Faith in Praise. Bwana asifiwe. Wangu yuko hapa na walisema ladies first. Haleluya. Haleluya. Kwa John hiyo ndio kuu. Bwana asifiwe. Kanisa tunatoka Central Press, tuko kule Jimba kwa Chipley Bwana. Sasa sisi sasa mwayote, nimseme tu amina. Mungu awabariki. Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu kwa jina la Yesu. Najua mnakalia right na naweza kutamuoni. Wangu hayuko hapa eh. Anahudumu mahali na atakuja. Haleluya. Lakini nimeoa usiniangalie na macho mengine. Niko na mke mimi pia na watoto. Bwana asifiwe sana. Na zaidi ni kwamba mimi ndiye naitwa mchungaji Moses Uchim na karibuni nyote maana hapa ndipo napohudumu. Hallelujah. God is good and all the time. Nashukuru Mungu kwa sababu niko na mtu wangu leo. Hallelujah. Kwa sababu pata mleo wangare na kingereza ni Ando kanisa ni Yesu ni Jibu Maximum Celebration pale post office opposite. Karibu kutambulishwa. Bwana Yesu asifiwe. Jina linaitwa Mshaki Mlewa. Tunaomba pale Maximum Celebration Center. Mungu awabariki. Pastor James, mchungaji wa Kenya Church of God, Matawa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina ni Martha Owino, kanisa la Grace Awareness. Amen. Bwana wabariki. Bwana Yesu asifiwe. Unajua ukiwa ule shule usiki vizuri unakopi alafu na pesa. Sasa nimeona pata mdae amefanya hivi. Bila na kopi alafu na pesa sasa. Haya ndio. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Pastor Alivare ya Kigurima. Mama shauki ya dare ya mingine. Tubarikiwe sote. Haya, ni wakati ule mzuri sasa wa kula.
wakati mzuri wa kula. Baadaye tutakuwa na matangazo machache kwa yule mwenye matangazo na matangazo. Lakini naomba kwa sasa ukajitayarishe. Mtumishi wa Mungu tayari Bwana yupo amemwandaa kwa ajili ya moyo wangu, kwa ajili ya moyo wangu. Ni mengi ambayo umeyapitia katika wakati huu mgumu unaitwa wa corona, kuanzia mwezi wa tatu hadi sasa. Walioenda shule kufikia sasa darasa la 8 form 4 na grade 4. Watoto wenu wote bado wako nyumbani. Huu ni wakati ambao tangu ning'aze macho Kiswahili hicho anaokinambia Kiswahili sijaribu sitawezi kuwezi juu. Sijaona wakati kama huu. Ndio wakati wangu wa kwanza kuona wakati kama huu wa watoto kubaki nyumbani zaidi ya miezi 6 kwa sababu ya janga ambalo limeikumba si nchi tu lakini dunia mzima. Lakini katika hayo yote Mungu ametupatia neema na kibali sisi wanawe tukawezi kusanyika hapa leo, tukawezi kumwabudu Mungu. Amen. Hii ni hatua ambayo tumeitamani kwa muda mrefu, ilikuwa haifanyiki. Nakumbuka ibada zilikuwa hazifanyiki, ilikuwa nikitembea nyumba kwa nyumba kufanya ibada. Ikafika wakati inakuwa na washirika 15, wale wanaitwa wale wanaoshiriki. Niko na simu kama hii na kidude kama kile, mtu yuko pale anachukua huku na kurudi na ibada inaendelea. Kwa kipindi fulani ukiwa kuna soko distance, maji yako pale, sabuni iko pale, tapo gani iko pale, na kila mmoja amevaa barakoa. Nashukuru hata mimi leo sina barakoa. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru maana sina barakoa, wewe nawe una barakoa. Kuendelea kumwamini Mungu na kumwomba Mungu. Hili shaka liondoke kwa jina la Yesu Kristo. Tusirudi tena katika wakati ule ambao tulikuwa nao. Tusirudi. Maana ile kweli ni shida. Ukivaa kuuze kwa kitu kizuri kile kikubwa, utafanya nini? Lakini Mungu mwamini, sema amen. Ningependa kukuita kwa sababu wakaweze kuleta mtumishi wa Bwana ambaye ameandawa kwa ajili ya muziki wa Mungu wa heshima mzuri. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe na Mungu. Nawasalimu kwa jina la Yesu. Nashukuru Mungu ya kwamba tunaweza kupata fursa hii kuweza kuja pamoja kama mwili wa Kristo wa tano, kuabudu Mungu kwa pamoja na hatimaye kusikia mausia ya Bwana. Bwana asifiwe. Na naomba unisaidie. Inua mikono yako kama ukiweza simama tafadhali. Inua ni muhimu kuwakaribisha watumishi wa Mungu katika njia inayostahili. Naomba inua mikono yako kwa Bwana. Mpe Yesu makofi mazuri. Wakati ambapo kila mwenye anakuja kuleta mafanikio. Haleluya.
Basi, mi naitwa Reverend Samuel Wilo Wangwa. Na kabla niendelee, nataka nishukuru Youth FM. Leo ilikuwa ile radi ya kule Solaris. Na nilipokutana na ule uongozi wao, nikawasihi ya kwamba leo tuna joint trial. Na uongozi wakaniambia kwa sababu ya heshima, tutaahirisha kwa sababu ya joint. Tuwapige makofi mazuri. Na sababu hiyo pia kwa heshima, nataka nimpende chairman wao ambao ni Pastor Kishoni Junior. Karibu Kishoni Junior, ndiye chairman wa Yuka. Makofi mazuri na makofi. Kwa hiyo kuna Kishoni Senior amekuona hapa, kwa hiyo ni Kishoni Junior. Maana jina lake lingine naisahau kiasi. Bwana Yesu asifiwe. Salimiane kwa hewani hivi. Amen. Nashukuru Bwana kwa sababu ya leo. Asante sana mchungaji kwa nafasi hii. Naitwa Jeremia Karanja, Pastor Kishoni Junior, naianza leo. Bwana Yesu asifiwe. Naianza leo. Kwa hivyo ni neema. Ndio hivi kiongozi wa vijana wa makanisa haya ya Watamu pamoja na Gede. Tumekuwa na misururu ya maombi kila kanisa, na nina uhakika kwamba kila mchungaji hapa tumetembea kwake mara si moja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kwa sababu ya janga hili la corona, tuliahirisha mkutano wa Jumatatu usiku tukaita Jumatatu saa 10 mpaka saa 12, na vijana tumekuwa tukiomba. Tumekuwa pale Grace Abundance kwa Reverend Owino, na kesho itakuwa ni Monday ya mwisho pale. Bwana Yesu asifiwe. Kuanzia masaa ya saa 10 mpaka saa 12. Kwa hivyo nakukaribisha wewe kijana, na kesho tutatangaza sasa pale tutakapoenda mwezi wa 10. Wa 11. So tomorrow we announce our next venue ya November, na kitabarikiwa. Niko na viongozi wengine hapa pia, lakini sikitaka niwasimamishe kwa sababu ya muda wa mfungaji, lakini tunashukuru sana mfungaji kwa ajili ya sababu kwa ajili ya vijana kufika kuja kuungana pamoja nasi. Na wale vijana wote ambao wamekuwa pia, Mungu wa mbinguni awabariki. Wale ambao pengine hawajapata nafasi na hawako wamefahamu jambo hili, nawaalika pia kwa ajili ya kuungana na wale vijana wengine, na Mungu wa mbinguni awabariki sana. Amen. Yes. Makofi mazuri. Nina wakio kweli, kila kitu huanza. Ndio? Amesema anaanza kusikia leo akiitwa Pastor Kishoni Junior. Kila kitu fanyaje? And the word pastor kwa Greek language ni shepherd, mchungaji wa nini? Wa kondoo. Na kwa kanisa ni mchungaji wa watu wale sisi wana kondoo wa Kristo, sio? Na yule akiwa youth chairman, chama wa youth. Sana wachunga. Wangu siya kosea. Sidiyo? Wangu yei ni Pastor Kishoni Junior. Kama alikuwa hajaambiwa, mimi kama ni kwanza nimeanza. Pige Yesu makofi mazuri. Haleluya. Mimi ni Reverend Samuel Owino Wangu. Find me at YouTube. Being on YouTube at Samuel Owino at Facebook. Address Samuel Wangwa. God bless you, and here we have the joint rally for the pastors' fellowship. Wapendwa, nilianza kwenda Facebook Live wakati COVID ilikuwa haijakuja, na wakati COVID ilikuwa inaendelea makanisa yamefungwa, I used to sit pale katika madhabahu kanisani kwangu, na nilikuwa nikienda live kwa Facebook. Nashukuru Mama Bishara walikuwa wanatia moyo sana, nikiona mkifuatilia. Hakuna kitu kizuri kama kuona there are people following you. Baadaye waliposema sasa watu wanaweza kwenda online, basi mimi nilikuwa niko pembeni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ninaendelea kitu ambao nilianza kabla ya COVID, na nikawa naendelea kuwa siku moja wakati nitangazwa kwamba watu wanaweza kwenda online live, siku moja mtu mmoja alinipigia polisi simu. Basi magari, ni gari kapita pale kanisani, sikuwa na iliyotokea, lakini kaambua walikuja pale kwa fujo sana, watu wakajazana huku, wakijazana huku, wakaambua na Pastor Wino wakishikwa kwa sababu anafanya ibada na makanisa.
kanisa yamefungwa. Nashukuru kwa ajili ya wazee wa kanisa. Manake mmoja mimi sikufanyi wala sikusimama. Mzee wangu mmoja alienda akawaambia, mimi mwenyewe nimesikia ikitangazwa wanaruhusiwa kustream live na ile ni live. Sasa ile chief kwa vile haelewi inakuwa na lazima aone cameras. Nashukuru tena wazee wa kanisa. Wakamwambia sisi wana habari ambao kuna cameras. Lakini wakamuuliza how did we confirm kwa kwamba mko live. Yule mzee akamwambia ngojeni hapa. Akaenda akachukua simu yake na akaingia online yake na akamwonyesha wale maskari, hii ndio inaitwa Facebook live. Pige Yesu makofi mazuri. Okay, unajua elimu inaanza kanisani, wewe hawajui. Lakini nilitoa moyo wakati nasikia OCS akisema kwa mtandao wetu wa kwanza, akasema alitumana watu wa kanisani akapata pasta mashari na digital. Siku ilikuwa pale kwa mkutano. Sasa walikuwa wamekuja kutushika. So, wale na online, naweza kulipata na ujumbe huwa siku hii ya leo. Nikitoka online na itoa, nipeleke YouTube, utaipata pale, address somewhere. Kwa wito, kwenye sana, ukisubscribe, ukilike na kushare, manake nipate access. Kabla tu nipata followers 1,000, na nikaruhusiwa kwenda YouTube live. So, kwa kusubscribe kwako, utakuwa unanipromote na Bwana atakubariki. Haleluya. Yes, nimeshajitambulisha, mke wangu ni huyu ambao mlimuona, ambao tunasaidia katika huduma. I know I say, nilistruggle wakati nilikuwa sijaoa. Kwa huduma miaka miwili, mitatu hivi, watu wakiwa hawawezi kunientrust na binti zao. Mzee mmoja mjasiri akaniambia wazi, tangu lini niliwaambia nataka kwenda kwa conference Malindi, yule mzee akaniambia tangu lini chui na mbuzi wakaruhusiwa kwenda kutembea pamoja walale huko. So, ndio ndio kweli si ya? So saa hii wakati ambao nimeshapata mtoto wangu, so hata nikisema naambia tu tunaenda na mama. Nikishasema tunaenda na mama, basi tumemaliza hiyo. So nashukuru kwa sababu ya Bwana kunipatia mke mwema. Yule Bwana alikuwa anaiba anasema, anasema mke mwema anatoka kwa Bwana, nimemwomba Mungu na ngojea yeye alikuwa anangojea. Lakini nimemwomba Mungu nikapata mke mwema. Nitapata sikujui tena. Bwana Yesu asifiwe. Okay, mimi ni founder wa Grace Abundance Evangelism Ministries. Tuko hapa Tiboni, tuko Tiboni hii hapo. Naitwa Grace Samuel Owino, wale ambao mnanifahamu. Kwa hivyo Bwana atubariki, na shukuru kwa sababu ya kuacha ibada zenu na wachungaji hawa kwa nisi kuja kwa ushirika huu. Tumewamiss sana. Tulikuwa tunaenda kwa kesha kila mwezi. Okay, tusiende sana. Naona wengine wanasema sasa alikuja kuhubiri, alikuja kujieleza. Tusome kitabu cha Yoeli mlango wa pili na mstari wa 18 mpaka 21. The book of Joel chapter number 2 from verses 18 through 21. Joel mlango wa pili mstari wa 18 hadi 21. Nimepeana topic ya kwamba the Lord will be jealous for his house. The Lord will be jealous for his house. Bwana atayonea wivu nyuma yake. Basi tunaenda kusoma kwa haraka, alafu tukaendelee kuhubiriana kwa masaa mengi tu, kwa sababu tulikuwa tunamisi muda mrefu. Unajua watu wenye kuchelewa huwa wana haraka ya kuondoka, lakini si wewe, ni yule ambaye hakuja siku hiyo leo. Wacha tusome kwa pamoja. Wakati kwa Biblia yako pia, kama ni simu kubwa, kama ni Biblia yako kubwa, tusome pamoja. Ndio uwe ndogo media. Maana Paulo alipoenda Feroya akamwambia, yale uliongea jana ni kweli, maana ulipohubiri tulienda kwa kuomba. Akasema mjini wa Bwana, mungwana sio yule anangoja kuambiwa, ni yule anaenda kusoma mwenyewe. Kwa hiyo ndio hapo Peria nasoma kwa kizungu na sana na
Jesus for his land and pity his people, yeah, the Lord will answer and say unto his people, behold, I will send you corn and wine and oil, and ye shall be satisfied therewith, and I will no more make you a reproach among the heathen, but I will remove far off from you the northern army, and will drive him into a land barren and desolate, with his face towards the east sea, and his hinder part towards the utmost sea, and his steed shall come up, and his ill server shall come up, because he hath done great things. Verse 21. Fear not, O land, O land, be glad and rejoice, for the Lord will do great things. Bwana abariki andiko. Sasa basi, kabla ya mambo haya kutokezea, Mungu alianza kuonya watu wake. Kwa mfano mstari wa kwanza kwa kitabu hicho ambacho nimesoma, hicho kitabu cha Joeli mlango wa pili mstari wa kwanza, maandiko yasema, pigeni tarumbeta katika Zayuni, pigeni kelele katika mlima wangu mtakatifu, wenyeji wote wa nchi na wateremke, kwa maana siku ya Bwana inakuja, kwa sababu hiyo siku inakaribia. I want to tell you ya kwamba kabla the so-called pandemic, kuna watu ambao waliweza kuonywa ya kwamba kutakuwa na mambo mabaya. Manabii waliendelea kutabiri, lakini watu hawakuweza kuelewa. Ni kama wakati wa Nuhu, Mungu alimwambia Nuhu ajenge safina, na akajenga safina. Watu wengine walimwambia kwamba yaonekana kwamba yuko crazy. Lakini baadaye wakaulizana, unajua mara nyingine tunalaumu wale watu. Tunaweza kulaumu watu wawili hapa. Tunaweza kulaumu Noa, kwa sababu Noa kwa nini alikunywa pombe akalewa ndio alani mtoto wake wa kwanza? Anapoweza kulaumu wale watu kwa nini walikataa kumsikiliza Nuhu? Na kwa ajili ya jawabu la maswali haya mawili, wale watu walikuwa hawajawahi kuona kitu kinaitwa mvua. Maana wakati huo dunia nzima ilikuwa mfano wa greenhouse, ambapo si joto si baridi, ni kawaida tu, na kuna unyevu unyevu ambao haitomi. Ilikuwa ni kila wakati matunda yako all season. Kama hii imeoza, hii nyingine inaanza kutoa maua, hii nyingine inaanza kuzaa, hii kotoesha, hii imekaribia. Kwa hiyo kila wakati ilikuwa ni kukula tu mahindi yalikuwa kule kwetu, hata wacha mkongo ndizi kwa yatoka msituni, ndizi ilikuwa inaiva kila mahali. Kwa hiyo waliambiwa kwamba kuna mvua itanyesha, walikuwa wanashangaa itanyesha mvua hiyo kwanza ni nini? So walikuwa hawaelewi. Kwa hiyo ilikuwa ni kama kuwapigia tu kelele, mvua itanyesha, kutanyesha mvua, kutanyesha mvua. Kwa hiyo they doubted, because hawakuweza kuelewa mvua ni kitu gani, na hiyo mvua ya juu ilikuwa haijawahi kunyesha wakati wa Nuhu. Hata Nuhu akajenga. In fact, kuna watu wengine walimsaidia Nuhu kujenga safina, lakini walipokuwa wakiendelea, kama vile kuna wengine wanatusaidia kuanzisha kanisa, alafu tukikaribia kukomaa wanatoroka makanisa. Haleluya! Unajua, kuna washirika wengine wamezoea kuteseka, kukaa katika shida. Ni wale wanaitwa washirika, wanakuja wakati nakaa chini ya miembe, chini ya mipanju, tukaa kwenye nyumba ya mbaya, alafu kianza kujengwa, wanasema huyo pasta anapenda pesa, wanaondoka kumsaidia mwingine ambaye ni bado ana hasa. Lakini wale ambao tumekaa nao, I assure you 100%, anakuwa ni product. Ana mwaka wanaidipoli kwa Mombasa, tukianzisha kanisa. Kama unajua Mombasa, mtaa unaitwa Maweni Sosiali, enda pale kwa kanisa kubwa kama hili, inaitwa Hallelujah Kanisa. Hapo ndio nilianzia 1994, ikiwa tunaketi kwa Big Hall. 94, 96, kaja Malindi kwa Pastor Manzi, Reverend Manzi.
tukaanza chini ya mikorosho kama hii. Mimi sasa nitembea mtaa ndugu nani napotea. Mara wakati ishi huko tulikuwa tunaondoka usubuhi kwenda kuokota miembe, maembe chini ya miembe. So what I mean here, ukiwa utakaa na mchungaji aanze zero mpaka ifike wakati ameinuliwa, amejenga jengo kama hili, kwa neema ya Mungu amepata gari lake, nataka nikwambie ukweli, lazima wewe pia uinuliwe. Nasema lazima uinuliwe. Wewe kaa chini ya mtu wa Mungu na kanisa linainuliwe, na wewe wapi masikini? Kama sio tutakufanya hata uwe askari wa hiyo kanisa tukulipate sana. Of course. Unaweza. Mimi nakwambia ukweli, nimekuwa kanisani na makanisa mawili ambayo ni lazima. Ndio maana kuingia hapa si kufanya. Nilijua kwamba hapa tutaweza. Amen. Alafu ile hii sisi ni washikaji, lakini kanisa ukomaa baada ya miaka 21. Mimi ambaye kanisa imeanza miaka 5 mingine, lazima sasa iendelee na hapa. You are wrong.2022 December 11. Na wakaondoka, lakini wakati mvua ilianza kunyesha, ile ile safina ilipoanza kuelea, wakaanza kuja kumwambia Nuhu, tufungulie, mimi ni mtoto wa dada yako. Nakwambia kwa nguvu, Mungu hana mjukuu, hata mtoto wangu kama hata okoka haendi mbinguni. Akafunga mlango wa safina kwa nje na kaenda na ufunguo. So wakilia kwa nje ndio anasema ni wahurumia kweli. Ndio ahu. Ahu, kuna Mungu anataka nikufungulie ahu ama zini. Lakini Mungu ange. Zini. Mungu amesaidia ufunguo. Nakwambia watakufa. Kwa sababu wako ya sio kusema pandeni, this thing it happened duniani 100 years back. The year 1918. Na ilienda for 2 years mpaka the year 1920. Yaani mwaka wa kwanza walifikiri ni kuona kama ndio kufikiri kuona, baadaye ikarudi ambayo ni watu zaidi ya 5. Kwa nini? Kwa nini? Spanish fever. Spanish flu. Sante. So wakati watu wa Mungu walisema jendaeni, jendaeni. Watu wakuelewa. Hiyo ilikuwa ni kwa upande wa kutokuelewa. Pasta ilikuwa kweli. Sisi hatujafika miaka 100. Kwa sababu kama hii hatujawahi kuona maisha. Praise God. Upande wa ndugu sababu gani? Ameata ni kweli tunaomba ndugu huyu mzee Adam atalewa namna gani alalie watu uchi. Kisha baadaye aje kulaani watu wake mnaweza kumcheka, japo kijana pia alikosea kumcheka baba yake. But Nuhu naye hakuwa ameelewa, maana kama wakati huo temperature ilikuwa kama ile fridge, ni kwamba ukitengeneza maziwa yako ukiweka hapo unaikunywa mwezi mmoja na iharibiki. Unaelewa? Na mtu aliniambia ule mdazi ukitoa yule mgeni akitoka pale juu ya mti akishuka chini, ule mnazi ukitoka kunywa ni kama juice, kwa haieleweki kweli. Kama ina less juice ina kama juice. So wakati ambapo Nuhu anatengeneza divai, yeye alitengeneza nini? Juice. Hakujua ya kwamba na kufamenti. So, lakini anashangaa kwanza leo hii
Kumbe wakati mvua iliponyesha hiyo mara ya kwanza, Mungu aliondoa kile kitambaa iliyokuwa juu, jua ikawa kali kuliko kawaida. Sasa ukiwacha chakula chako nje ya fridge, sasa inakwambia ndio maana mnazi ikitoka pale ina watu waishinde ni chache. So Nuhu pia alikuwa hana makosa, naye hakujua kwamba badala ya juisi imeshakuwa pombe. Hizo ndio mambo mawili ambayo nakwambia siku hii ya leo. Haya, ndio silaumu ze Nuhu na pia wale watu tunawalaumu kwa sababu walikataa kusikiliza. So kabla ya pandemic, Mungu alikuwa anaonya watu, amewaambia kwamba kutafanyika jambo, wanadamu tubuni, watu tukiomba, na nakwambia ukweli, anayefanya kitu bila kuambia watumishi wake, kila kitu ambao Mungu anafanya huwa anaambia watumishi wake. Lakini tajabu ni kwamba watu wakiambiwa anacharge the prophet by the appearance, na angalia anasema mimi sihubiri watu kutoka kwa wewe. Hata mimi kwanza kuniongeleza uniongeleze kama hivi. Hata hiyo kanisa lako sasa hata unaniambia kitu wewe kama hivi. Nitakwambia nama. Nama anaambia atajichoge mara saba kwenye kule mtu anaambia. Pale kule tuna mikopipa na aba na ziko na dhahabu. Tumika kawalia mzee wale kibuni. Ungeambiwa ndio milioni ya pesa zimetoka. Kaoga. Bali sivyo wewe, kwa kunyenyekea alijii, akaenda kuoga na akapona ukoo. Bwana Yesu asifiwe. Now, baada ya watu kuteseka, Biblia inasema kwenye mstari wa 18 ya kwamba Bwana hapo ndipo Bwana alipoona wivu kwa ajili ya nchi yake, akawahurumia watu wake. Wakati Mungu ameona ya kwamba kuna bwana mmoja sijui pale vipi, lakini mimi namkasirikia sana huyu jamaa wa ABC. Alikuja akasema hii mambo si ya waombezi, hii mambo si ya kidini, hii mambo ya sayansi. Sayansi ni shindo basi. Alisema hii mambo si ya Mungu. Na mbona yeye hakuweza kupata hii jawabu mpaka leo? Sasa Mungu alipoona watu wanakufa, watu wanateseka, waliokoka na wasiokoka, najua wapendwa, naona kama ni mzaha. Siku ambayo nilisikia kwenye news na alikuwa ni daktari, ule mtoto ameaga dunia, ile pasi na haruhusiwi kuleta mwili, haruhusiwi kwenda huko. Si kwenda, tunakaa hapa baba na mama. Lakini niliposikia ile jina huyo pastor niliumiza sana. Anaitwa Bishop Kenneth kwa ni shuda. Mtoto wake amekufa kama ambaye alikuwa anafanya kazi ya daktari, ambaye pengine ndio mapoka nani kashiba kwa vitu hivyo, wala sitawafanya tena kati ya mataifa. Mkaaji wa Makabu, Bwana amenipatia ujumbe kwa ufupi, nikuje jioni hii ya leo nikwambie kwamba Bwana amekuonea wivu, anasema ya kwamba atakuletea mafuta. Haleluya! Bwana anasema atakuletea divai. Haleluya! Bwana anasema atakuletea nafaka na utakula tena na kushiba. Kama umenielewa, ungepigia na Yesu makofi mazuri. Bwana akaona wivu, akasema nitawaletea chakula. Unajua there's a time ambayo tunakula tupatate. Bwana sifiwe. Haleluya. Mchezaji mzuri yule ambaye anafunga bao na pia anaonyesha mchezo, sio? Sasa mimi ni mchezaji mzuri, natafuta bao na pia anaonyesha nini? Mchezo. Nilipoingia hapo Watamu na kwa shida wangu, niliwahi kula sima nikakaranga unga na kitunguu
na mafuta nikaa nao si maneno ya chupi. Hakuna. Wakati huo sio kama mbili. Ilikuwa zilikuna jana. Ndio. Mbaya, ilikuwa zilikuna kuna tano. Na tembea kwa ile Total Bay, hiyo 15 ilikuwa ni Tibon. Kule Total Bay ni shilingi 20. Kwa sababu ya shilingi 5 nitabidi nitembee nigharimike nikuje Tibon kuinua kwa shilingi 15. Halafu ile nyumbani nichukue sehemu iwe ni mboga, sehemu iwe ni sima. You just imagine kwamba unakula sima na mboga. Lakini kwa kweli sima ni sima. Kukula upatacho sio kukula utakacho. Bwana anasema ya kwamba amekukumbuka, there is a day utakula utakacho. Sisi atafadhali hapa watano hatukuteseka sana. Ikiwa sisi tunalia, wale watu nasikia wanachemsha mizizi, wao walikuwa vipi? Wakati kulikuwa na njaa katika nchi ilikuwa ya Samaria, wale wenye ukoma walikuwa hawawezi kulishwa, walikuwa wamekataliwa. Wakaangalia wakasema, hakuna mtu ambaye ata bila kushiba achukue chakula cha watoto wake apelekee omaoma mwenye ukoma. Wakajua hapa it is between a hard thing and a rock. Bwana asifiwe. Lakini kule wakajua kuna majeshi, wakajiambia hapa kuna kifo, lakini kule kuna maamuzi mawili. Hapa Samaria tutakufa tu, hana kula chakula. Lakini kwa kambi ya majeshi kuna mawili, tunaweza fika wakatuhudumia, wakatusaidia, ama pia wakuwe shida hii tuondokee. Sijui kama tuna mtu mbaya kufikia hali kama hii. Mimi naongea kwamba nilianza kuongea kuhusu life experience, kwani ninakoenda nikisema ndio kwa watu wanataka kuwaombea wanakuja tena. Na kama wewe walikuwa wamelala na hii wamesinzia, nikianza kidogo niwaambie nilifikiria matumaini niko nayo wakati nilioa, ndio nikae na mke wangu miaka 12 bila mtoto, kuambiwa kwamba pasta gani unayeombea watu wanazaa, kwani huombei kwa kuzaa? Sasa hapo naona watu wakubwa macho wameangalia vizuri. Huyo ndiyo Mungu ambaye namwombea, anayesema siku moja anakukumbuka. It doesn't matter what you have been passing through. One day God will remember you. Mungu ataona wivu. Hakuna baba ambaye anafurahia mtoto wake aliyeteseka. Hata bibi wangu akianza kulia nasikia kama ambaye anazaliwa leo. Katika nyumba yangu ukitaka nisikupende, guza watu wawili. Kwanza kabisa, guza mke wangu. Sasa kwa miaka 12 kwa kuna mtoto kwa pamoja, mtoto alikuja baadaye ya 12. Kwa hivyo mpatie mtoto leo ya Afrika tunaheshimu mtoto kuliko mama. Sema sio hivyo. Nakwambia mama pale alipo anasema mama sana. Sehemu yake iliyo mbele itaingia katika bahari ya mashariki, na sehemu yake iliyo nyuma
utaingia katika bahari ya magharibi na uvuto wake utapanda juu na harufu yake mbaya itapanda juu kwa sababu ametenda mambo makubwa. Haleluya. Haya ndio mambo ambayo anatuahidia. Unajua juzi nilishangaa pale gari kule mzigo wamekuja. Sikia sasa hivi kuna wengine wamekuja. Watu kunisaidia kama tunaangalia mimi. Nimeona kwa watu wanashangaa sana. Tuliona wingu kama la mvua kukawa na giza. Nasema tunaweza kuona kitu kama hiyo tena. Bwana asifiwe. Wingu ndio picha. Lakini ukiangalia vizuri Bwana anasema kwa sababu ya uasi wa watu kadhaa kusikia, hao nzige walikuwa ni jeshi lake aliwatuma, lakini hata hivyo anasema akawafukuzia mbali waende baharini na sehemu jangwani. Haleluya. Bwana atakuwa kufukuza matatizo matezo unayopitia, iende baharini na jangwani. Inaandikwa ulisi wa tani. Ilikuwa imeketi peke yangu pale General Hospital. Mke wangu amepelekwa kwa operation. Macho yangu ilikuwa haitoki mahali pale na sielewi nasoma nini. Nimekaa pale masaa inaangalia tu ulisi wa tani. Ulisi wa tani. Daktari mmoja anaingia ndani, akirudi na kufikia mambo tayari, anaangalia kitabu, anasema usikunike moyo ulisi wa tani. Nasema kwani unaniambia maana kuna mawili, kuna kukosa mtoto ama kukosa mke. Wao wanasema si shida pasta, usiogope, maana siku hizi kitu kidogo tu inatolewa. Kwa yeye kitu kikubwa, lakini kwa mimi ni maisha ya mtu wangu. Haya pita na rudi. Mtoto yani nakawaelezea tayari nitoke peke yake. Na nimeku kusoma. Haya nitakayojua. Ili sio tatizo. Na ile nakumbuka mpaka leo ile sio tatizo. Sikumbuki nini ile nakumbuka wakati wa ile sio tatizo. Baada nikaona mtu anatembea. Congratulations, umepata baby girl. Mwenye kwenye practice na baba baby girl. Baby girl kweli. Lakini yule mpenzi wangu yuko mapenzi kwa kweli ni mkubwa ambao umekaa na yeye miaka 12. Hata uko baby boy ama baby girl akuje, kabla hujamuona huyo mliyekuwa naye miaka 12, baby girl akae kwanza. Ni kama vile anasema magari. Nasema nitauimba wimbo wa milele lakini nataka kuona mwokozi kwanza. Huko mbinguni ukifika, sitataka kuona Bishop nani ama Abrahamu, Adamu, Musa. Mimi ishara ya mbinguni, yule ambaye nitamuona nifurahi ni mwokozi Yesu. Hiyo ni ishara ya mbinguni. Tuliza kwanza. Mokosi. Wale tuleja basi Elija. Elija alifungisha moto. Elija wanatuliza. Na inakuwa nimepoteza. Sijui kama hata wewe Elija uko Gehana ama. Ninaona ishara ya mbinguni ni nani? Mokosi kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Kama mtu wako anatumia. Tunapeleka tunaongoza. Kwenda pale mtoto wa Zambarazi. Nikaanza kulia. Lakini sikulia machozi ya huzuni. Nimelia machozi ya furaha. Maana kwa miaka 12 nilikuwa natukanwa, nilikuwa nadharauliwa. Lakini kwa sababu ya kuokoka, haleluya. Amejiondolea aibu ya mbizi. Baada ya kuvumilia muda mrefu. Wanajikita watu nikiwaambiaje? Kwa kija nifuke na baha
kweli pengine umeoa na mke wako nje huko. Alafu akuulize, kuna kitu ilikuwa nikufanye lakini mimi niliogopa. Ningekwambia kitu lakini mimi simliogopa. Wanajua si ndio? Lakini pia ambaye kwa niambiwe ni gani? Naangalia mawili. Kujaribu tukupatie mwanamke mwingine ukisaidie naye tuone kama pia atajaribu jaribu ama tukupeleke kwa mganga. Ipo siku utalia, lakini sio machozi ya huzuni, machozi ya furaha. Haleluya. Bwana hapo amefunga macho wakati nateseka. Bwana hapo amelala. Bwana hapo safarini alikuwa anakuona, amepona nchi yetu ya Kenya, amepona ulimwengu mzima, na Bwana sasa anaona wivu. Tumalizie mstari wa 20 na moja ili kwamba tuweze kumaliza. Unajua ni nini? Ninaamini ya kwamba mwalimu wangu aliniambia pointi yako kama hauwezi kuiweka kwa dakika 5 hata ukae mpaka asubuhi hautaweza kwa. Finance. Weke topic heading yake, the body, kuna introduction, kuna conclusion, labda na wengine watu waje wapoke. Finance. Kama hauwezi kuiweka, pewa usiku nzima. Tena ndugu yangu hautaweza. So baada ya baada imepita, era tuende mbele za Bwana. Leo tunaenda kumshukuru Bwana kwa yale ambayo ametenda. Mstari wa 20 na moja inamaliza naye anasema, nchi usiogope. Mwambie mwenzako, nchi usiogope. Maana huyo ndio nchi. Nchi bila watu sio nchi. Mwambie mwenzako usiogope. Mwambie mwingine sio ni nyamaza. Unajua ni watu side ya kwamba John Wesley alisema ya kwamba it seems as if God is limited by our prayers, such that God will not do anything on the planet Earth unless human beings they pray. And what is prayer? Prayer is communication between human being and God. Not if I'm here to propose it, here to propose it. Hey, Mungu alishapeana mamlaka kwetu. Asipiwe. Hata niongee kile kile cha moyo wake, mimi si twae kile cha moyo sio kile la. Ni cha alia. Sio la. Kile cha moyo wangu. Inalokea moyo wangu. Wewe kuta mtu hawezi kuomba. Hata kusoma Biblia. Anapepo likitokezea, oh unamwombea twende tukaombea. Mungu hakusema ya kwamba nabii, yani wanaongozwa na manabii ndio watoto wa Mungu. Alisema wanaongozwa na Roho wa Mungu hao ndio watoto wa Mungu. Na iwapo nzuri ni wewe mwenyewe kinywa chako kitamke, na Bwana anaheshimu kile ambapo unatamka. Usiache kunyamaza hapa wewe kwa mtu. Na mimi nimetelea washirika wangu kabisa, ninawaambia kwamba ukija madhabahuni nakuja kwa sababu I'm laying my hands on you, but I don't want you to build your faith in me. Ya kwamba nikienda kwa pastor wino ni ambao sasa nitapona. That is not true. Nasema mwambie mwenzako usiogope. Kushoto kulia, mwambie usiogope. Kiamkia mwingine na mwambie usiogope. Usiogope. Mwambie mwingine tena. Akuambia pia na yeye. Na utabasamu na yeye, msimwambie mwenzako, kumbe wewe ndio sura yako unampishia mpaka kanaogopa, maana umekunja uso. Mwambie kwa sura ya utabasamu, usiogope. Lakini kuna wengine wetu ni kwa sura, mpaka kama utabasamu ndio nafikiri utampiga. Usiogope. Nchi usiogope, furahi na kushangilia, kwa kuwa Bwana ametenda mambo makuu.
Aleluya. Bwana ametenda mambo makuu. Na siku ya leo tumekuja kuzika korona katika jina la unaheshimu serikali lakini namwamini Mungu. Haleluya. Naheshimu serikali lakini ninaamini nani? Naelewa. Paulo akushauri beba leo beba yako na kwa jaribu hiyo kutoka. Hayo matamshi ya kwani mwana ya roho ya sitaki kulia hiyo wachaje hiyo. Namwambia beba. Wewe ambao una mtoto anayesoma na unataka mtoto wako asome, kwa maana ukaidibu wako na ugumu wako inaweza kufanya mtoto wako akafukuzwa shule baada ya kupata barakoa, maana kama umeokoka na wasema mtoto wako ameshapona, na siku ya mtihani ikija sana ni wewe ulipatao na mtoto wako akafukuzwa shule ukamfundishe wewe baada ya kupata barakoa kitu cha shilingi 50 kwa malisho. But today we are here. Watu wa Mungu hawakusanyiki bure. Haleluya. Tumekuja makanisa ya watano siku ya leo. We are going to declare and I believe that God is going to do our liberation. Mungu ashapeana mamlaka kwetu. Kwa kipindi. Na malizi. Alafu ana muziki. Mimi napenda la Biba Worship. Sitaweza sauti kubwa ya vyombo. Manaka napenda watu wanisikie tunapoimba. Unaona wale vile wanatesaka waimbaji na microphone. Hiyo wewe ile nao Dubai. Unatesaka sana. Maana sauti yako inakuwa juu. Sasa mwimbaji kama huyo alipo. Sisi hapa na baka hapo inani. Kwa nini unakosa? Yule hapa na baka inani kwa hiyo. Awe hiyo. Nataka kuambia mfano mzuri. Na wana presa leo sio kwa pamoja. Hiyo boss. Ndio. Na kutana mfano kwa kweli. Awe hiyo. Kwa mjani mwezi, kama sio confusion, wimbo gani ni hini? Saidieni wimbo hawa waliimba wakawa kuna kutokuelewana kiasi. Kwa kweli? Sidiyo. Kuna nyingine, nisaidieni kwa kupia, nisaidieni. Nipi? Ana. Weba bana anjiwe Jehova. Nika nisaidieni kwa na yeye, hui, ana. Ni. Mboja huye kwa na ukoza kipi yake, na hui anambia. Ni kweli mambo. Kutoka. Hadi zuri ndio like like. Lakini nitawapatia hapo nitaenda kuchokora pale nitawaambia mahali nilikosanyika. Naenda live nitakuta nitaongoza nije nisipole kwa mtu kama huyu niwaambie mahali nilikosanyika. Ndio sisi. Taenda pale. Huyu anaongoza hivi na baada ya mwenye jambo hapo juu mrudiaji anarudia. Okay. Okay. Mimi nilijasomea uimbaji lakini kuna experience. Kila wakati wa mitambo sauti ya lida lazima iwe hivi. Yule anaye lead wimbo hata kama unajifurahisha na lida lako utakuwa na confusion wewe kidogo. Unajifikia kwa yako. Kila wakati mpigaji vyombo viongozi lead microphone lazima iwe juu. Ndio watu wajue kwamba viongozi anaongoza kitu fulani. So saa hii tunaenda kuwashi.
Na tunapo worship, sasa usijiburudishe, tuwaburudishe mimi na wewe, tuwaburudishe hawa, na tuwaongoze katika kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana amesema usiogope, atatenda mambo makuu katika maisha yetu. Haleluya. Najua kuna mashara ulienda wakati wa pandemi, niko hapa kama nabii siku hii ya leo, ndio maana sijaandika notes. Mara nyingi huwa nafundisha na notes, lakini leo nimekuja kama nabii kutabiri ya kwamba hasara yote uliyoenda Bwana anaenda kurekebisha, ataenda kurejesha. Amesema nitawarejeshea miaka yenu yaliyoliwa na matumadu, yaliyoliwa na zike na kurutu. Bwana amesema nitawarejeshea. Na wakati huo wana wenu na binti zenu wataona maono, na wazee wataota ndoto, na watu wataongea kwa lugha, na utajua kama Mungu ako hai na yeye anaishi. Kama unaamini sema amen. Simama kwa miguu yako, simama kwa miguu yako. We are going to declare. Tafuta mambo, usinyamaze mambo, usinyamaze. Vite timu ya wokovu ndio hata kina nyanya ambao hawakuingia darasani wakizungumza mambo makubwa yanatendeka. Hata wale wao, hata wale hajui kuandika jina lake, lakini anajua kingdom principle. Ukamchanga vile ambavyo yatabadilisha maisha kwa kazi yule kila elimu kiroho na kumbele za Bwana. Mungu wangu asikia ile maombi yetu. Mungu wangu ayajibu ile maombi yetu. Tunapoomba asikia ajibu. Tunapoomba asikia Bye.
ogopi. Bwana amesema usiogopi. Roho yako ngoja kutamka maneno. Kazi yako ni kutamka. Na kazi ya Mungu ni kutenda. Kazi yako ni kutamka. Na kazi ya Mungu ni kutenda. Endelea kutamka. Endelea kutamka. Thank you.
maana mimi ndio mwandishi wao. Ameniandika basi, niambia andika hivi na niandike. Sasa nabidi nitii. Ah, mlipo nimejana kwa sema ya baba baada ya kufunga shirika mwezi huu. Uwe na radhi ya kufunga mama.